aliyokuyaacha makutubu yenu yote yasiwawie tena mapazo ya rudini kwangu ndipo nani takaporudi kwenu, ndivyo Bwana mwenye vikosi asema. Narueni mioyo yenu, msiharibu mavazi yenu, kisha rudini kwa Baba Mungu wenu, kwani yeye ni mwenye utu na huruma, tena mwenye uvumilivu na upole mwingi, ugeuza moyo asifanye mabaya. Nitainuka nitakwenda kwa mama yangu na kumwambia, Baba, nimekosea Mungu na wewe, alinipasi tena kuitwa mwana wako. Tukisema tukosea kumfanya yeye kuwa mwongo, tena neno lake alimo ndani yetu. Him in bodily form like a dove.
And a voice came from heaven. Na sauti katoka juu mbinguni ikasema, you are my own dear son. Wewe ni mtoto wangu. I am pleased with you. Na nafurahia kuwa na wewe. Hilo ndilo neno la Mwenyezi Mungu, tuseme Bwana apewe sifa. Amen. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo Mwana wako. Rema yako Mungu wako, wabariki wateule wako, wapige haki wahudumu wako, Mungu uliye mkuu wa maana, mpenda watu wako, wapatane kujua wewe ni uzima wa milele, kutumikia wewe ni nuru iliyo kamili. Ulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui wetu, ili sisi tutumainie ulinzi wako. Usiogope nguvu za adui wote, uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu Mwenyezi, uishie milele uliyetujalia tuone siku hii salama. Utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusiangu katika dhambi na tusiingie katika hatari yoyote. Lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe, tuyaende siku zote yaliyo ya haki mbele yako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu.